Jehova. Tunaomba ukatakase mioyo yetu Baba, ukatakase akili zetu Jehova, ukatakase maisha yetu mfalme wa ajabu, kwa maana dhambi pekee ndio inatutenganisha na upendo wako Jehova. Tunaomba utuhurumie mfalme wa ajabu. Umesema hakuna ambaye anaweza kuja mbele zako mfalme ukakosa kumsikia na kumsamehe Jehova. Tunaomba msamaha wa dhambi asubuhi ya leo Jehova. Tunatubu dhambi za familia zetu mfalme, tunatubu dhambi za kanisa mfalme, tunatubu dhambi za viongozi wa kanisa Jehova. Tusamehe Jehova, tunakuomba tutakase mfalme wa ajabu, ndio tukaweza kukubaliana na wewe Jehova, ndio tukaweza kukaa katika mpango wako mfalme wa ajabu. Dhambi za nchi yetu Baba tunatubu mfalme, tunatubu dhambi za viongozi wetu Jehova. Tusamehe mfalme mwenye nguvu na uwezo, tufinyange Jehova, maana wewe ndiye mfinyanzi mfalme, na sisi ni chombo mikononi mwako mfalme wa ajabu. Tufinyange tukawe kama wewe Jehova. Tusamehe mfalme wa ajabu, ndio tukaweza kukubalika mbele zako mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu, maana wewe ni Mungu mfalme mwenye nguvu na uwezo. Tunaalika uwepo wako mahali hapa Jehova, uwepo wa Roho wako Mtakatifu mfalme, ukatuongoze na Roho wako Mtakatifu Jehova, ukatuonyesha njia mfalme wa ajabu, ukatuonyesha mapenzi yako mfalme mwenye nguvu na uwezo. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea heshima, maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Jehova. Tunakuabudu na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Yeah.
katika jina la Yesu Kristo kuomba na kuamini. Amen. Amen. Tumshangilie Bwana kwa makofi. Tunapoingia katika sifa, tunasema Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. Amen. Amen. Kuna zile nyimbo tulikuwa tunasifu Mungu nazo kitambo. Na mwenye alikuwa anasifiwa nazo hiyo wakati hata leo ni yeye. Yeah, amen. Amen.
Tuanja mbele zako asubuhi njema Bwana, tukiwa tumenyenyekea Kristo, tukiwa na shukrani nyingi kwa mioyo yetu Mfalme wa ajabu, kwa uhai umetupea Bwana, kwa afya njema Mfalme wa ajabu, kwa baraka zako nyingi Mfalme wa ajabu, kutufikisha kwa hiki kikao kwa nyumba yako Bwana, imegalimu mkono wako Jehova, tukijua we are not special in any way, oh God. Lakini ni kwa mapenzi yako na kutupenda. Na ndio Bwana tumeweza kufika kwa hiki kikao asubuhi njema Bwana.
Mfalume wa ajabu, twajikabidhi mikononi mwako asubuhi njema. Uweze kututakaza na damu yako ya Yesu Kristo. Tuweze kukubalika mbele ya macho yako Bwana. Wale wako na mahitaji Bwana, uweze kuwatimizia mfalume wa ajabu. Ni asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwema. Umetubariki pamoja na familia zetu mfalume wa ajabu. Mungu wa Israeli ni asante. Familia zetu twasikabidhi mikononi mwako Jehova. Tembea kwa manyumba zetu Bwana. Tutembelee kama familia Bwana. Tembelea wamama, tembelea wazee, tembelea watoto Bwana, na utende mema Jehova. Watoto wetu twawakabidhi mikononi mwako Bwana. Mungu wa Israeli uweze kuwaonekania Bwana. Uweze kuwafunika na damu yako ya Yesu Kristo Jehova. Popote waendapo Bwana, uweze kuwa pamoja nao Bwana. Wazingile na damu yako ya Yesu Kristo mfalume wa ajabu. Twakataa Bwana mipango mbaya Bwana ya shetani juu ya watoto wetu Bwana. Wale wanaweza kuwa wamejiingiza kwa pombe na madawa Bwana. Mfalume wa ajabu, tembea pale na utende mema. Ni asante Bwana kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Wale wako shule Bwana, tunawakabidhi mikononi mwako Bwana. Mungu wa Israeli, watendee mema Jehova. Umesema watoto wetu hatakuwa mkia Bwana, lakini watakuwa kichwa. Mfalume wa ajabu, tawatangazia baraka. Bwana wa Israeli, wapee kibali chako Bwana, na kwa walimu wao mfalume wa ajabu, waweze kufanya vizuri kwa masomo yao mfalume wa ajabu. Na ukifanya hivyo, sifa na shukrani sitakuwa ni kwako Bwana. Ni asante Bwana hata kwa familia, kuna watu wako wagonjwa kule Bwana. Mungu wa Israeli, tembea pale, tembea huko Bwana na utende mema. Nyosha mkono wako wa uponyaji Bwana, na ndio Bwana uweze kuwaponya. Ni asante Bwana kwa uaminifu wako Bwana. Falume wa ajabu, tunataka kukabidhi kanisa letu la PCEA mikononi mwako Bwana. Tukianza na end office, oh God. Falume wa ajabu, hata presbytery Jehova, hata the parishes and the congregation, oh God. Falume wa ajabu, tembea pale na utende mema. Tuonekanie mfalume wa ajabu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Aswa hii yetu ya bahati Bwana, pahali tumefika Bwana, tunasema wewe ni Ebeneza. Twakumbuka Bwana wachungaji wetu Bwana, PK na mchungaji Paulini Bwana. Mungu wa Israeli, twawakabidhi mikononi mwako Bwana, uweze kuendelea kuwabariki na kuwaonekania. Mkono wako uweze kuwa juu yao Bwana, wakirudi na wakienda Bwana, pamoja na familia zao Bwana. Mungu wa Israeli, watendee mema, waonekanie mfalume wa ajabu. Extend your boundaries, oh God, because you are faithful, oh God. Wape hekima Bwana, waweze kutulisha kulingana na mapenzi yako Bwana. Mungu wa Israeli, twakabidhi hata the elders, oh God, the deacons, oh King of Glory, the members, Jehovah Father, na viongozi wa vikundi Bwana, twawakabidhi wote mikononi mwako Bwana. Tuonekanie Bwana na ututendee mema kwa kuwa wewe ni mwaminifu Bwana. Tuendelee kufanya kulingana na mapenzi yako, na ndio wakati wote tunakuita Bwana uweze kutusikia kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Mfalume wa ajabu, tunataka kukabidhi nchi yetu ya Kenya Bwana mikononi mwako. Bwana, tunataka kusema ni asante kwa utulivu na amani ile iko wakati huu Bwana. Endelea kutubariki na kutuonekania, na hata viongozi wetu tutawakabidhi mikononi yako Bwana. Uweze kuwapea hekima, waweze kuongoza hii nchi kulingana na mapenzi yako Bwana. Mipango ya shetani tunaikemea na tunaikosesha nguvu katika jina la Yesu Yesu Kristo. Nchi yetu Bwana tunaikabidhi mikononi mwako Bwana. Ikiwa kuna pahali tumekosea kama wa Kenya, Mungu wa Israeli uweze kutusamea kwa kuwa wewe ni mwaminifu Jehova. Kuja Bwana uokoe nchi yetu, kuja Bwana uiponye kwa kuwa wewe ni mwaminifu Jehova. Uchumi Bwana umesolota sana Bwana, lakini tunajua hakuna jambo nzito inakuweza Bwana. Njoo Bwana na utende kwa kuwa ni wewe ni mwaminifu. Kumbuka zile familia Bwana, hawana kitu ya kukula Jehova, wanalala wakiwa njaa Bwana. Tembea kule Bwana na utende mema kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Mfalme wa ajabu, hata hii service ya wakati huu Bwana tunaikabidhi mikononi mwako Jehova. Mungu wa Israeli, tawala
Tawala Bwana, tawala kwa mioyo yetu Bwana, tawala kwa hii kanisa Jehova. Mungu wa Israeli, nena na kila mmoja wetu Bwana. Mfalme wa ajabu, twakabidhi mnenaji wa neno mikononi mwako Bwana, uweze kumtumia kama chombo lako Mfalme wa ajabu. Na ukitenda hivyo, sifa na shukrani zitakuwa ni kwako Bwana. Tunakupenda na tunainua jina lako Bwana tukisema unastahili. Tuonekanie na ututendee mema Bwana. Tukitoka kwa hii kanisa leo Bwana, tutoke tukiwa tunasema tumebadilishwa na wewe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Wote tuseme sala ya Bwana. Mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu. Samehe makosa yetu kama tunavyo wasamehe waliotukosea. Tusitie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu sasa na hata milele. Amen. Tushangilie Bwana kanisa.